Beat by Starvis. Wimbo huu ni wimbo wa historia. Watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa mwaka wa sabini, mzee Ojwang alipoanza kuigiza ucheshi. Hakukuwa mzee peke yake, ilhali alikuwa na wanavitimbi wenzake. Mama Kayai, Odhorong'ong'o, Masanduku, Masaku, pamoja na Likobe. Woi, woi, wazee walipitia ili sisi tubarikiwe. Walter Mungare, Njuguna na Kiari walikuwa wa kwanza kupanda ndege hadi Ulaya. Baba yetu Ndambuki alipokuja litujenga tukasimama, na sasa tunasonga. Kina Triki, Chipukizi, Fredo Mondi, Ticha Wanjiku, Mze Jalango, tukaze mwendo tusonge mbele. Wa Kenya tuko mbele, mabingwa wa Afrika.